Namba 176. Mungu akuita shambani mwake, nenda na wengine umtumikie, ujitoe kweli kwa Mungu wetu. Tumikia makazi, fanya kazi kwa bidii, nenda ukavune shambani mwake, wavuni wachache mavuno mengi. Kumbuka jinsi Yesu apendavyo awatafuta waliopotea, nawe uwapende kwa pendo lake, naye atakupa baraka zake. Tumikia makazi, fanya kazi kwa bidii, nenda ukavune shambani mwake, wavuni wachache mavuno mengi.